Hello guys, I'm back again today na video nyingine. Na video leo nikukuja kukuambia jitabirie mambo mema, jitabirie mambo makubwa katika maisha yako. Kuwa ukiota ndoto kubwa, hata kama yes situation na circumstances hizi hazi dictate that way, but just have a big dreams, just have a hope that siku moja ile situation na circumstances ulizaliwa ndani yake itakuja kubadilika. Because let me tell you something. Kuna msichana moja aliniambia tukiwa high school, it's better to die with a dream than live without one. Hiyo ndoto inamaanishaje? Afadhali uote kwamba utapata gari, afadhali uote kwamba utajenga nyumba ya mawe na nyumba kubwa sana ya kifahari, afadhali uote utaenda Marekani, hata kama haitashukuja kutimia siku moja maishani mwako, maybe ukufe kabla hiyo ndoto ikuje itimie, but at least Mwenyezi Mungu atakuja aone nini? At least utasema, hata wewe mwenyewe utasema, hakika mimi nilijaribu, hakika mimi niliota. Na hakika mimi nilifanya part yangu, ni venye tu labda it was not fate or it was not meant like ikuwe hivi, unaona? So, mimi hii dunia kama kuna kitu moja na kuanga nayo, mimi ni yule msee wa imani, mimi ni yule msee wa ndoto kubwa. Na ninaamini kila kitu kinawezekana kwa sababu nimeona watu wengine wamefanikiwa. So, I usually take that like an inspiration kwangu kwamba hata mimi inawezekana. Na Mungu ndiye hubariki na Mungu huwa anabariki yote yule anayejipedia, unaona? Lakini ni ngumu sana kuconvince Mungu akubariki kama hauna ndoto ndani yako. Afadhali kuwe na ndoto ndani yako na kuwe na ndoto kubwa so that hata upate kitu cha kuombea, so that hata ukue na kitu unaamkia kila siku, kila asubuhi unafanya jitihada na unafanya bidii ukijua kwamba I'm aspiring to get this in my life, unaona? So kama at least have that urge and willingness and desire in burning in you that siku moja, have that dream car. Kwa ukikuwa na ile dream car utataka kudrive one day. Kwa ndani yako ukichora nyumba yenye unataka kuishi. Mimi venye nilikuwa Kenya, niko pale tu ninafanya kazi ya kuhaso hapa na pale, lakini ndani yangu ninajua nyumba yenye nitajega. Nilikuwa nimeaspire nyumba yenye nitajega one day nikifanikiwa. Nilikuwa nimejua hata shamba yenye nitanunua. Acha nikwambie. So na nilikuwa najua yani everything, nyumba yenye nitajenga, gari yenye nitanunua na vitu zote nitakazofanya, unaona? Najua wengine utaniuliza saizi zimefanikiwa. Sasa wakati huo nilikuwa naota tu, unaona? Lakini saizi sioti, saizi nafanyia kazi chenye nilikuwa naota. Ile gari nilikuwa nasema nitanunua, ile nyumba nilikuwa nasema nitajenga, saizi sioti tena. Saizi ninafanyia kazi kununua hiyo kitu nilikuwa nafanya nini? Saizi hiyo kitu nilikuwa nasema nitafanikiwa. Lakini yote ilitimia kwa sababu moja. Mungu aliangalia ndani yangu akaona willingness yangu, ile kunyenyekea kwangu. Yaani akaona ile nimetamani sana kufanikiwa, unaona? Na Mungu akaona kwamba in as much as in everything about myself ni mimi hata hiyo mambo yote ninatamaningi. Na sitamaniki just because of myself, just to put myself in priority, unaona? So hata wewe ukiwa na desire ya kufanikiwa, kwa na desire abia Mungu usi, by the way, then never settle for us, especially kama unajua ulizaliwa katika familia ambayo ni maskini ama middle class ama haijiwezi, mna struggle tu. At least wewe ndani yako abia Mungu. Mimi sitaki kujua mabrother zangu na masister zangu ama mtu mwingine wetu yote kama akona ndoto ya kubadilisha hali ya hii familia, but wewe chukua hilo jukumu. Wewe sema mimi nitafanya kazi, mimi nitaomba, mimi nitajitolea, na as far as Mungu anaishi, siku moja atakuja kubadilisha hii familia hali na jina lenye wanaloishi, unaona? So Mungu ataangalia kitu kama hiyo, naone huyo mtu kweli ni na sababu ya kumbariki, unaona? Na siku moja atakuja kufungulia milango, kama ni biashara unafanya uone kameanza kuenda vizuri, kama ni visa unatafutaga ya kwenda nchi nyingine uone imeenda vizuri, na ukienda hiyo nchi bado ufanikiwe, juu unaweza hamia nchi yenyewe bado, lakini unaenda kustruggle hapa na pale, lakini Mungu akufungulie. So what I want to mean is that just have a dream. Yes, saizi najua unaweza kuwa unateseka, unaweza kuwa hauna chakula, unaweza kuwa unafungiwa nyumba, lakini jua ni ya muda tu. Jiambie moyoni mwako, by the way, ukiamka kila siku amka ukiwa na motivation. Mimi kama kuna kitu kinanisaidiaga ni motivation. Mimi wakati if you want to attest, enda pale Facebook, utaona kila siku nilikuwa nalala njaa. Nilikuwa yani sijui hata nikwambie nini. Kama kuna siku nitakuja na story nyingine ya Faith Part 1. Nilikaa 3 weeks without job na nyumba inalipwa. Nyumba inalipwa saburu, niko kwa wenyewe. Chakula nimefreeza, nilikuwa na line mbili ya safari, kama nimefreeza line ya kwanza, nimefreeza line ya pili. Manzee, it was not easy for me. Ninaamkia kwenda kutafuta mjengo kila asubuhi, tunaambiwa watu wametosha, tunaambiwa kuja ujaribu tena Wednesday. Hiyo kitu yani nimefika situation ambayo hata wewe unaona hapa hapana. Manzee, sasa hapa sijui itakuwa. But among those 3 weeks sikuwa na kazi. Nilikuwa naamka kila siku naenda pale Facebook na post kama motivation, kwa kuambia watu Mungu anakupenda, maisha yako itakuwa sawa.
mimi mwenyewe ni moyo wangu umekuwa umefika mwisho, yani ninasikia tu niko kona niko pabaya, lakini bado niko na ile urge ya kwenda kupostia watu juu ilikuwa niko na page kwa Facebook, niko na napostia watu tu motivation. Yani sometimes hata maybe God aliangalia stuff kama hizo, anaona benye mimi, yes mimi nimefika mwisho, nimeomba, nimelia, nimeshindwa hata kulia tena, niko pale tu. So hivyo ndivyo nataka kukwambia, kuwa na ndoto, kuwa na maono kwamba siku moja Mungu atakuja kukubariki. Na hata wale miaka imeenda sana, maybe unaona mimi niko 40 years 50 years, you never know, Mungu anaweza kubarikia watoto wako. Mimi familia yetu, mamangu alikuwa na ndoto nyingi sana, alikuwa anatuambia mimi ninaota tukifanya hivi, mimi ninaota tukikaa haya maisha. Hadi wa leo mamangu hizo ndoto hazijaifanikiwa, unaona. Lakini nani angejua kama siku moja Mungu atakuja ambarikie vizazi zake, unaona, haujui. So mimi kitu naamini mamangu hata toka hii dunia, kabla aishi yale maisha alikuwa anatamani, ile ndoto alikuwa anatuambia ninaona tukikaa nyumba hii, ninaona mambo haya yakifanikiwa, as far as mimi ninaishi na Mungu wangu anaishi, nitaamka kila siku kupigania ndoto yake itimie, unaona. Mamangu siku moja atapanda ndege, yeye maybe alikuwa anatamani apande ndege, lakini yeye amefika 60 years without kupanda ndege. So mamangu atapanda ndege just because ya baraka ya watoto wake, unaona. So kama wewe uko na watoto especially, usijali na wewe zidi kumwamini Mungu na kuota kwamba yes, hata kama ndoto yako haitatimia through your children, through uzao wako, God will make it happen. Na hata kama hauna mtoto na wewe unaona ni ngumu, God can send you in an angel from nowhere or from anywhere, I don't care. But just have a dream that one day mambo yako itabadilika. Amka kila siku kiiba ile hiyo ya my tomorrow must be greater than today. Na hiyo mjengo ukiinua mawe hivi unajiambia ni leo tu nainua mawe, lakini ipo siku. So sitakwambia tena ulale, wewe amka kila siku ujitolee, ujikakamue, ufanye jitihada na kila kitu unachofanya. Lakini ukiwa katika hiyo kitu, Mungu atakukutanisha na baraka yako pale. So asante sana. Pale YouTube ninajiita Prince Jack Kenya. So edani mnisubscribe, so that venye maybe unakuwa inspired, motivated. Kuna mtu mwingine naye saizi anataka kujua kesho ama kesho kutu, ama my stress imemfika mwisho, lakini akipata na video kama hii ama nyingine ya content creator mwingine, anapata tumaini na anajua acha tu niipatie another try. You know what, another try inakuwa dio the time that God alikuwa amemwandalia mambo yake ifunguke. So asante sana, God bless you, bye, nawapenda.